Baada ya naibu wa rais kuondoka, spika wa bunge la kitaifa na bunge la seneti pamoja na jaji mkuu watafuata. Nafasi hii Mheshimiwa Rais akisindikishwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi anachukua nafasi yake kuondoka. Thank you, Your Excellency. Msafara wa Mheshimiwa Rais unaondoka, nikiomba msafara wa naibu wa rais kuwa karibu. Rigathi Gachagua na mchungaji Dorcas Rigathi nao waweze kuondoka. Vile vile watafuatwa na msafara wa spika wa bunge la kitaifa na bunge la seneti pamoja na jaji mkuu. Unaondoka sasa msafara wa Mheshimiwa Rais na utafuata msafara wa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua pamoja na mama yetu mchungaji Dorcas Rigathi. One, two, one, two.